Baadhi ya shule humu nchini zimeshindwa kuanzisha mtaala mpya wa CBC kutokana na changamoto za vifaa vya matumizi. Baadhi ya shule humu nchini zimeshindwa kuanzisha mtaala mpya wa CBC kutokana na changamoto za vifaa vya matumizi. Hii ni baada ya Baraza la Mitihani ya Kitaifa NEC kuanza shughuli ya mitihani ya mtaala huo wa CBC kwa wanafunzi wa grade ya 4 iliyoanza tarehe 31 Januari na inatarajiwa kuendelea hadi tarehe 4 Februari. Mitihani hii ni 20% tu ya jumla ya mitihani yao. Mosi na taarifa hiyo kwa wingi. Tukupa moja. Haya, tuchipigie makofi. Shule mbalimbali za humu nchini zimeendelea na shughuli ya kufanya mtihani wa mtaala mpya CBC kupitia daraja la 4, ila sio shule zote zimefanikiwa kung'oa nanga. Nashukuru sana. Pia makofi kwa huyu kijana. Eneo bunge la Dagoretti, mtaa wa Ngando, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Brightstar, Francis Ongeri, anatuelezea changamoto zilizowasibu na kutuliza ratiba ya kufanya mtihani huo siku ya kwanza. Ya chana tulichukulia kwa matumaini kwa sababu tumekuwa tumejitayarisha, ingawa kuna a lot of challenges from behind, but we were ready for it. Ya changamoto ya kwanza ni kwamba hatukukua na vifaa vya kutosha, hasa tukiwa in the informal settlement whereby people are down, they cannot afford much for supporting us in resources to upload the exams. Those are some of the challenges we faced. Mitihani hii itakayochukua 20% ya jumla mtihani yao kwa mwisho wa daraja la 6 itasimamiwa na kusahihishwa na walimu wa shule hizo. Moja wapo changamoto ni kama mwalimu Ngeri anavyoeleza. Internet imesumbua because in the informal settlement accessing the internet is so hard unless you go to the cyber cafe so that you can upload the exams, you can upload the assessments, so that we do it. That brings us to be late. Time conscious, it is being wasted. Baadhi ya wazazi hawana ufahamu bora wa mtaala mpya na wameomba baraza la mtihani NEC kuingilia kati. Sasa kama sisi wazazi, yes, tulikaribisha hiyo CBC, lakini hatujaelewa CBC, hatujaelezewa. Sasa kama makoa tunaweza kukuomba uje utueleze inamaanisha hatujaelewa hiyo mambo ya CBC. Majina naitwa Joyce. Makoa tafadhali tuambie about CBC. Kama mimi mzazi sielewi CBC ni nini. Sielewi kabisa, niko blank kabisa kabisa. Sasa kwa hivyo tuweke chini tuambie about CBC. Hiyo tu ndo naweza sema. Aidha, wazazi wengine wamepongeza mtaala wa CBC. CBC wakati wetu isipokuwa tu ni hiyo neno inabadilishwa, inakaa kama kubadilishwa, inabadilishwa ili kuwekwa hata wakati wetu. Manake saizi watoto wa siku hizi hata wanafika hata secondary, mtoto ajui kupika, ajui kufanya nini. CBC ni ya kusaidia watoto sababu ya kesho yake, ajue anaweza kuwa na self employment, anaweza jiajiri, anaweza kufanya kazi yake ya mkono, anaweza pika ndio apate kitu na ajisaidie. But hii kitu inafaa iwekwe kwa luninga na isomeshe watu taratibu ni nini hii juu wengi hawaelewi. Mwaka jana wanafunzi walifanya mtihani inayohusisha bunifu na sasa wanaendelea na mtihani wa kuandika, huku mtihani wao wa mwisho ukitarajiwa kufanyika tarehe 28 Novemba na tarehe 1 Disemba. Mtihani huo utachukua 40% ya mtihani yao yote ambao utasimamiwa na baraza la NEC. Moses Okech, Look Up TV. Alafu tunashukuru sana. Pia makofi kwa huyu kijana. Good. Na mtazamaji, ni bayana kuwa Wizara ya Elimu ina kazi ya kufanya, kwani mzazi huyo anasema kuwa haelewi chochote kuhusu mtaala.